Wifi, mbona uongee chochote umekaa tu? Mimi naongea kitu gani? Mimi sina la kuongea, ndio. Tangu mwanzo ndio maana mimi nimeona nimekaa zangu kimya nimetulia. Na pressure zangu sije nikafa mimi. Kula ugali na wewe mbu. Kula ugali. Aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Yaani dada ndio kama hivyo, mambo bado hajawa sawa. Yaani mume wangu harekebishiki hata kidogo. Afu roho inaniuma, nampenda mume wangu. Sikia nikwambie rafiki yangu. Zile siku nilishindwa kuongea pale kwa sababu mume wangu alikuwepo. Hivi unajua mimi na mume wangu hatuko vizuri. Yaani sisi ni nginja humo ndani. Vurugu haziishi, yaani kama wewe na mume wako. Tena afadhali yako hata wewe. Mimi mume wangu ndo balaa. Yaani mimi mume wangu ni hovyo. Sijui unaelewa. Ndoa yetu haina amani, haina furaha kama ambavyo tulikuwa tunaigiza pale. Kwa yani usije ukakaa unasema kwamba eti mimi na Mdeme tuko vizuri. Ni hamna kitu. Mimi mwanzo unavyoniona hivi, nipo nina furaha hizi kwa sababu nina kibwana changu huko nje. Nina furaha zangu, akinipa stress ninatoka zangu naenda kula maisha. Lakini ukikaa hapo unasema kwamba eti sijui mimi ninampenda mume wangu sijui vitu gani. Nakwambia humo ndani ni utapauka. Wewe tayari una watoto, umezaa na watoto. Hivi upo tayari kuachana na mume wako kwa sababu ya wanawake huko nje? Mimi na mume wangu hatuachani leo wala kesho. Lakini humo ndani ni vurugu mechi. Kila mtu anapitia huko anatokea kule. Kwa hiyo mimi ninachokushauri shoga yangu, tafuta kibwana ambacho kitakuwa kinakuliwaza huko nje. Huyo bwana akikutibua humo ndani, toka zako nje, nenda huko kapige zako story na huyo bwana wako, kula maisha, ukirudi humo ndani mwepesi. Lakini ukisema eti sijui mimi ninampenda mume wangu, siku hizi kuna kupenda shoga yangu. Si unaona ulivyopendeza hivyo rafiki yangu? Sasa ni utapauka. Hey, dada. Ya kweli hayo? Ndio hivyo nakwambia sasa. Changamka mjini hapa wewe. Yaani ukisema ukaekae hivyo ndugu yangu, utachelewa. Karibu, pita mlango kwazi. Shemeji. Karibu. Vipi? Poa, habari? Safi tu. Vipi jamani nimemkuta? Shemeji. Kila siku unakuja wakati kama huu hapa. Na humkuti. Anaanzaje kuwepo? Shemeji, siku hazifanani. Unajua kuna siku nyingine mtu anaweza akaamua leo mimi nikae nyumbani, akajipumzikia. Basi mimi nikija hapa tunakutana naye. Ameenda kazini. Haya. Basi ngoja kuchukulia kiti. Haya shemeji yangu. Hivi wewe malaya mbwa, unafuata nini hapa? Wewe hapo umefuata nini mpaka uniulize mimi nimefuata nini? Hivi unadhani sijui ulichokifuata wewe? Maana yake umeshindwa ile siku kuchukua namba zake za simu. Umeona sasa uje nyumbani kwake. Hivi unadhani mimi sijui ulichokifuata wewe? Na kwa sababu Kasha sema kwamba hapa unakuja nyumbani kwake hapa mara nyingi. Hivi wewe mbona malaya sana mpuuzi wewe? Hivi wewe siku ile ulivyokataa kunipa namba ya simu, wewe ulitegemea mimi ningefanya nini? Matokeo yake ndo haya, imebidi nije hapa nyumbani kwake. Na mimi nilishamwaahidi yule mwanamke kwamba mimi nitahakikisha natetea ndoa yake mpaka inakaa sawa. Naona wewe umesahau, mimi ndo Mdeme, mtetezi wa haki za wanawake. Na nitahakikisha ile swala mpaka linaenda kwenye njia iliyokuwa sahihi. Yaani ina maana siku zote ulizokaa na mimi bado hujanijua. Mimi mpaka wameniita midfielder, mzee wa Bakola. Kuna vitu vyangu ambavyo ndo mimi ninavyofanyaje, navyoendana navyo. Lakini sio hicho. Kuna kitu gani hasa cha ajabu mpaka kinifanye mimi nije hapa? Kuna kitu gani cha ajabu? Mdeme, utakufa mdomo wazi wewe baba wewe. Hivi ujionee aibu? Wewe una akili Nife mdomo wazi mimi mamba? Yaani mpaka umri huu niliofikia hapa eti mimi nife mdomo wazi. Wewe unaonekana akili yako haiko sawa wewe.
Na ndio maana watu walisema zamani, siku zote mwendawazimu ukimfukuza, mfukuze na makopo yake, kwa sababu ukiacha anafanyaje? Anarudi tena. Na wewe unaleta hiyo story sasa wendawazimu ili wafukuze na makopo yao. Na mimi kwa sababu sina bahati, sasa usitake kuleta ile story ya zamani, yatoke kwa mjambaji aende kwa mtema mate. Umenikosa. Mimi ndo midfielder. Mzee wa bako. Tutakutana nyumbani. Shule inayofunza mema. Kwenda zako wewe. Unajidai Mswahili, maneno mengi yamekujia mdomoni, malaya tu mpuuzi. Dunia anguko lako ni kicheko kwa wengine. Dunia wasindikizaji, wapambanaji wa moyo. Yuko wapi? Achana naye, kashaondoka zake huko. Yeah, hii ndo dunia bwana. Sweetheart. Mbona umekaa hivyo saa hizi? Hivi unajua sisi kama sio saa 9 saa 10. Unasali yo? Hivi manyanya una shida gani? Unajua leo kama sio siku ya 3 ya 4, sikuelewi kabisa. Unaonekana kabisa una matatizo. Kwani una shida gani? Mimi niko sawa mke wangu. Pumzika tu. Babe. Yaani uko sawa, umeamka saa hizi umekaa kitako au hicho ambacho nafikiria mimi sitakiwi kujua? Ni nini unanificha? Hamna. Kuna mambo tu ambayo naona nimeshindwa kuyapatia majibu kutwa nzima. Kwa nikaona ngoja nitumie muda huu uliotulia walau kuweza kutafakari vizuri. Lakini kama nitapata majibu yake, basi usijali. Na mimi pia nitalala. Lakini I'm good. Unahisi naweza kulala umekaa hivyo? Kama vitu vya kazi, basi ulikuwa na time ya kufikiria mchana, asubuhi. Saa hizi usiku babe. Kweli? Afu nikikuuliza unasema tu kawaida kwamba hakuna kitu ambacho kinanisumbua. Like serious? Naomba uniambie. Unasumbuliwa na nini? Au ni siri sitakiwa kujua? Wife una nini? Mbona unalazimisha vitu ambavyo havipo? Nikwambie nini uli nielewe sasa? Nimeshakwambia mimi niko sawa, sina tatizo lolote. Na kama ningekuwa na tatizo, kwa nini nikufiche wakati wewe ni mke wangu? Nikiumwa si huwa nakwambia? Nikiwa na njaa si huwa nakwambia? Nikipata shida si huwa nakwambia? Kwa nini nikufiche? Ina maana gani? Jaribu kumuelewa mtu. Ninaposema kwamba mimi niko sawa, niko sawa. Kama nina matatizo utajua tu. Lakini unalazimisha tu mambo ambayo hayapo. Nini sasa? Unataka nikwambie vitu ambavyo wewe mwenyewe najua kabisa hauwezi kunisaidia chochote kichwani. Utanivuruga. Na hata nikikwambia hicho ambacho nakiwaza kitakupasua kichwa. Wewe hakuna kitu ambacho unatakiwa uzingatie kama kumsikiliza mtu anachosema. Anakuambia I'm okay. Basi wewe usingize. Sleep. Lazima tunalewa kwa saa hizi. Jitahidi basi kunielewa. I'm not okay. Oh, acha. I'm sorry. I'm sorry, wife.
Naomba nisamehe mke wangu. Nimepanic. Najiona kabisa nimepanic. Na hii ni kwa sababu ya mambo mazito ambayo yananisumbua kichwani mwangu. Ni masuala ya kazi. Kazini kuna kesi nzito ambazo zinaniingiza katika majaribu. Kiasi ambacho nikikosa tu utulivu vizuri, basi naweza nikaingia katika matatizo. Unajua masuala yetu ya kesi yana mahakama. Kwa hiyo naomba nisamehe. Sometimes siwezi kukushirikisha kila kitu kwa sababu najua mambo mengine wewe ni mazito, hufai kuyabeba. Ndio maana kaa kimya. Kujaribu tu kunielewa mke wangu. Sawa? Yeah. Nakupenda. Nakupenda sana. Kwa nisamehe, nimeongea kwa hasira, kwa ukali kwa sababu tu ya panic. Lakini haikuwa dhamira yangu. But I love you. And I'm sorry. Nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Tamu tamu, tamu tamu. Bwana Yesu asifiwe. Milele amina. Karibuni. Asante. Tunamuulizia mtumishi. Mtumishi? Tunamuulizia mtumishi Amani. Sisi hapa ni wanajumuiya wenzake. Tuna shida naye, sisi tumemkuta. Mnamuulizia Amani. Ndiyo. Haya, ngoja niwaitie. Kuna watu wanakuulizia hapo nje. Wakina nani? Wadada wawili wamesema wametoka kanisani kwenu. Wanasema wanajumuiya wenzio. Can you tell me about your experience? Experience? Tia aibu wewe. Hauwezi kwenda kupata kazi kama haujui Kiingereza. Lakini bado hujachelewa. Listen. Teacher Zungu app ni application ya kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa kutumia njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili. Imekuwa ikiwasaidia watu wengi sana ambao walikuwa hawajui kabisa kama wewe, lakini saizi ni mafundi. Hata ukiangalia kwenye application iko link ambayo inaonyesha mashuhuda wa watu ambao sasa hivi wako vizuri. Na sio mashuhuda tu, ina wafuasi wasiopungua 300,000 wanaoiamini na kuikubali kwa sababu pia iliwasaidia. Na kitu kingine usichokijua kuhusu Teacher Zungu app. Teacher Zungu app ndio application ya kwanza ya elimu inayoongoza Tanzania nzima. Na hata mimi manyanya. Am I sound intelligent? Ni kwa sababu ya Teacher Zungu app. Ino dunia. Wanajumuiya wenzangu, wewe umeambiaje? Mimi nimeambia ngoja niwaitie. Cindy, unakosea Cindy. Kwa nini unataka kila siku nenda kufundisha jambo moja? Wewe unaombeaje kama niko ndani hapa? Na unajua kabisa mimi kanisani, watu wote wanajua kama mimi sina mwanamke na sina mahusiano. Unanidhalilisha Cindy. Dunia. Asa mimi ningejuaje? Wewe unatakiwa kuniambia kwamba akija mtu wote kanisani kukuulizia, niseme labda upo au nisingizie chochote. Mimi nitaotea au nitajua kwa kanisani wewe unaishije? Cindy, kuna mambo mengine jiongeze kama mtu mzima, sio kila siku mimi nakufundisha kama mtoto mdogo. Hivi vitu vingine mbona unajiongeza tu na vinaeleweka? Jamii yote inatambua kabisa kwamba mimi naishi maisha matakatifu. Hata kanisani pia wanatambua mimi naishi maisha matakatifu. Vitu vingine unajiongeza Cindy, alafu unawezaje kumpokea mgeni ikiwa mimi mwenyeji mwenyewe sitatoa ruksa? Unanikosea sana Cindy. Unataka mimi jamii nichukuliaje?
Au unataka wao watoke hapa waende kule wakaongea nini kuhusiana na mimi? Wakati mimi naaminika na mchungaji, naaminika na waumini, watu wote ni wananiamini. Na unajua kabisa nafasi ambayo nilikuwa nayo pale kanisani ni kiongozi. Unanikosea sana Cindy, sijapenda ile tabia. Haya basi. Imeshatokea. Kwa watu kunilaumu inasaidia nini? Tunafanyaje? Huyu Amani si mtumishi huyu. Yaani sio mtumishi tu. Yaani mchungaji anavyomwamini. Kampa madaraka yote kanisani. Kiongozi mkubwa. Alafu anaishi na mwanamke. Akijua. Mimi nashangaa. Na ndio maana leo kumbe hajaja kwenye jumuiya. Samanini. Hivi mlikuwa mnamuulizia mtumishi wa Mungu? Ndio. Jamani, basi mimi nimejichanganya. Sasa mlivyotaja mtumishi ndio mkanichanganya. Na hilo jina ndo kabisa. Maana mimi mume wangu anaitwa Amani Mwakasege. Hapo ndo nilipochanganya jamani. Alafu kingine, ndani sisi tumehamia tuna wiki 2 tu. Pengine alikuwa anakaa hapo mwanzo. Si ni wageni, nisameni nimechanganya jamani. Haya, asante. Haya, karibuni tena. Haya. Vipi? Wameondoka. Wamesemaje? Ndio nioe, sio Mungu Baba mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa kuniokoa asubuhi ya leo. Amen. Shule inayofunza mema na mabaya ndio dunia. Wajuaje na wapumbavu wa Mungu dunia. Anguko lako ni kicheko. Hivi imekuaje kwanza mpaka huyu mbwa akaingia huko ndani? Mwenyewe kabisa mkamruhusu mkamfungulia mlango akaingia. Pamoja na mabaya yote aliyotufanyia shangazi kweli. Yaani shukuru Mungu jana sikuwepo mama. Yaani mama mshukuru Mungu jana mimi sikuwepo hapa. Vinginevyo kitu ambacho ningemfanya manyanya, haki ya Mungu angeenda kusindia kwenye mizimu ya kwao. Yaani haiwezekani atuzalilishe mtaa mzima huyo atutie aibu, alafu anarudi tu tena kwa confidence ya kutosha. Mama botaba hawa matondo. Tungemalizana. Yaani tungemalizana vibaya. Na nyie mnavyosema mtamtenga mati, yaani sio nyie, mimi nipo pamoja na nyie shangazi. Mimi kabisa ndo sitataka hata mati anisogelee. Kwa sababu kwa hiyo aliyotufanyia manyanya, hii aibu aliyotutia, alafu mati tena aje arudiane naye. Huo si upumbavu. Na nyie kinaeke, nisikilizeni kwa makini. Manyanya sija kawarubuni sijui kwa vihela, mweke karibu na mati. Nisije nikawasikia. Mwenye kwa mwanaume gani wako bangake milanzo kwa huyo? Mimi naamini mdogo wangu atapata mwanaume mzuri tu. Kwa mwanaume gani huyo mwanaume mwenyewe baba kanyoka. Wanaume mbamba mama wanakuaga na roho mbaya kama mjui sasa. Wana roho mbaya hao. Kwa alivyokuja mkamwambiaje sasa? Mimi nilimwambia aondoke. Shangazi unajua kunifurahisha wewe. Yaani kama ulikuwa kwenye moyo wangu, mimi mwenyewe ningekuepo ningemtimlia mbali. Sitaki hata kumsikia kwenye maisha yangu. Mtu anaitwa manyanya. Yaani hiyo ni sumu kwenye maisha yetu shangazi. Na siku akirudi hapa manyanya, naombeni mnipigie simu. Mimi nije nimuishi, nitamnyosha huyo kaka hata kama mimi kwenye maisha yake. Kama nyanya. Shikamoo wazazi wangu. Samanini, nimeweza kuingia ghafla bila tahodi kwa sababu nilijua pengine mnaweza msinipokee moja kwa moja kutokana na jana pia mliweza kunifukuza. Lakini nimekuja kwa heri kabisa. Kikubwa kilichonileta kwanza ni kuomba radhi nyinyi kama wazazi wangu kwa tukio ambalo limeweza kutokea ndani hizi wiki 3 zilizopita nyuma. Ni kweli mimi ndiye mwanaume ambaye nilikuwa nakaa na Mati na nilikuwa na mipango mizuri kabisa ya kuweza kumvisha pete na kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa. Hata nyinyi pia ni mashahidi, najua ndio maana mmeweza kuja. Lakini kuna mambo ambayo
yalitokea hapa katikati ambapo kiukweli yalikuwa ni nje kabisa ya uwezo wangu. Sikuweza kuyadhibiti wala sikuweza kuyazuia, ndio maana nikajikuta zoezi pia limeweza kuhairishwa. Kwa najua kuna namna kubwa nitakuwa nimewakosea, pengine nimewadhalilisha, nimewaharibia ratiba zenu, nimepoteza muda wenu. Kwa naomba sana mnisamee kwa hilo. Nisamee sana, niko chini ya miguu yenu. Hivi we baba, unaona unaimudu sana hii familia eh? Ninakuheshimu, tena ninakuheshimu sana. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Lakini mama, mimi si ile jambo tayari nimeshaliomba msamaha, ndio maana nimekuja hapa. Haikuwa ridhaa yangu. Naomba mniwe radhi kwa hilo. Ondoka. Sawa. Mimi nitaondoka. Lakini siwezi kuondoka hivi hivi. Ipo haki ambayo nanifanya mimi niendelee kuwepo. I understand, Martin ni mjamzito. Na ule ujauzito ni wa kwangu. Kaka nini? Martin ni mjamzito? Wewe. Kwa hiyo sijui pia kuhusu hili swala mtalizungumziaje nyinyi kama wazazi wangu. Kwa sababu kiuhalisia mimi ndio baba wa huyu mtoto na ninayo haki ya kuwa karibu na mwanangu. Awe haki yako, asiwe haki yako. Familia imekaa, tutalea wenyewe huyu mtoto. Hapa toka kabisa. Unajua kuna kitu wazazi wangu hamkielewi. Na waheshimu sana. Na ninajitahidi kutumia busara na unyenyekevu ili wote kwa pamoja kutengeneza uwiano wa kunufaika na hiki kiumbe. Lakini naona kama wenzangu kuna namna mnataka mnifanyie jambo lisilokuwa la haki. Sasa kumtenganisha manyanya na haki yake. I say hilo swala halipo kabisa. Na sio tu haki. Mtoto wake wa kwanza. My first biological child. Mtanisamehe sana kwa hilo wazazi wangu. Hilo swala haliwezekani. Tufanye masiala kwenye mambo yote. Tufanye ugumu kwenye masuala yote. Lakini si katika swala la kuniweka mbali na haki ya mtoto wangu. Ambayo kimsingi najua kabisa kwamba hii ni haki yangu. Katika mila zetu mama, hakuna kosa kubwa, hakuna dhambi kubwa kwenye mila. Hata wazee mimi watanishangaa sana kama mimi kuiweka mbali damu yangu. Hakuna. Wazee wangu wote damu zao zipo. Na haki ya kwanza katika ukoo wetu na familia ni damu. Kwa hiyo I understand. This is my child. This is my blood. Kwa siwezi kwenda mbali na haki yangu. Kwa hiyo hata kama nyinyi hamnitaki mimi kwa sababu ya misingi ambayo imetokea hapa katikati kuhusu maneno. Lakini iko namna mimi lazima niwe karibu na haki yangu ambaye ni mtoto. Sawa? Mko sahihi mno. Mimi pengine si stahili kabisa sasa hivi kuwa na mtoto wenu kwa sababu ya yale ambayo yametokea. Mnaona nimewakosea heshima, pengine familia imenikataa mimi nisiwepo. Ni sawa, siwezi kuingilia katika hilo. Lakini nalizungumziaje hili swala la huyu mtoto? Kipo kiumbe ambao kimsingi pia we connected na mtoto wenu moja kwa moja. Hili wazazi wangu mimi siwezi kulipisha. Sawa? Hili siwezi kuliacha, na waheshimu, lakini naomba mliangalie hili swala. I will never let my child go away. Kwa nyinyi kama hamtaki mtoto wenu awe na mimi, basi mimi nataka mtoto wangu awe na mimi. Hau mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege. Can you tell me about your experience?
Experience. Tia aibu wewe. Hauwezi kwenda kupata kazi kama haujui Kiingereza. Lakini bado hujachelewa. Listen. Ticha Zungu app ni application ya kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa kutumia njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili. Imekuwa ikiwasaidia watu wengi sana ambao walikuwa hawajui kabisa kama wewe, lakini saizi ni mafundi. Hata ukiangalia kwenye application iko link ambayo inaonyesha mashuhuda wa watu ambao sasa hivi wako vizuri. Na sio mashuhuda tu, ina wafuasi wasiopungua 300,000 wanaoiamini na kuikubali kwa sababu pia iliwasaidia. Na kitu kingine usichokijua kuhusu Ticha Zungu app. Ticha Zungu app ndio application ya kwanza ya elimu inayoongoza Tanzania nzima. Na hata mimi manyanya. Am I sound intelligent? Ni kwa sababu ya Ticha Zungu app. Aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, dunia wajuaji na wapumbavu wa Mungu. Dunia.